Na mkongole Harambee Stars wamemfanya Ethiopia ni kama panya wakufa wakafanya walivyotaka wao. Mechi hiyo Harambee Stars ilihudhuriwa na idadi kubwa ya mashabiki ambao walifurika katika uwanja wa Kasarani mapema ili kuwapa vijana wa nyumbani motisha kwenye kipute hicho. Aidha, milolongo mirefu ilishuhudiwa mapema huko mashabiki wakiitikia wito wa waziri wa michezo Rashid Echesa ambaye alitangaza kuwa mashabiki wangeingia uwanjani bure. Wengi wakikwea ukuta ili kuingia uwanjani kuitazama mechi hiyo ya marudio dhidi ya wenyeji ya Harambee Stars na Ethiopia. Uwanja wa Kasarani ulikuwa umejaa pomoni hadi maafisa wa polisi wakalazimika kuwatawanya walioshindwa kuingia huku wakitumia vitu wa machozi. Baada ya ushindi huo mkubwa wa mabao matatu kwa nunge na kikosi cha taifa, mashabiki walisherehekea vilivyo. Toko yenye tumepata kwa sasa, nashukuru sana. Mimi kama Kogalo damu na Harambee Stars ndani ya nyumba. Hapa Kenya kwetu, hakuna kubembelezana. Venye meanza ni hivyo tu. Wakirudi bao ni mabao. Hapa hakuna kubembeleza mtu.